Kilicho kidogo kidogo kilicho kwa huko. Kipieni. Kipieni. Tishani kunu. Sai shwa sina lazima tukutana mimi. Sasa nyama. Mtauawa sasa hivi. Itende kuyaka na kuya. Yaani wanafanya mtani mtu atakufa hapa leo. Osi limeuya yani. Melone. Lishuke hapa aliwezi. Linaangalia na linashindwa. Linashuka. Linashuka lishuke. Fanya haraka. Nani? Yuko ashusho. Yesu liende kule bwana.